Naona. Nimezungumza hivyo kwa sababu gani? Hii ni ukweli kwamba kuna watu mpaka sasa hivi wana magonjwa na unajua mtoto akiwa mdogo hata gharama za kutibu zinaweza zikawa ndogo lakini akishakuwa mkubwa gharama za kutibu magonjwa yale ambayo yashakuwa sugu ni kubwa sana na unakuta wewe mzazi tayari hauwezi tena kuwa na uwezo kumlipia zile gharama hata kama unao afya yashana kujitegemea lazima atagharamikia mwenyewe kujitibu either apone au anatumia dawa kwa ajili ya kusogeza siku. Kwa ni waombe wazazi na walezi kuwa mna tabia kuwapima watoto. Kama kuna ugonjwa ambao umebaini akiwa mdogo ya tibu yaishe ili mtu akue akiwa na afya njema. Ili sio story na ni kweli.